Okay, mambo vipi wapenzi watazamaji, karibuni tena kwenye channel hii. Kama hujasubscribe, bonyeza button hapo chini uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kutizama videos ambazo nitakuwa na upload kila siku. Okay, leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kuunganisha sura mbili zikae au iwe sura moja. So, ngoja tuunganishe sura alafu tuone itatokea sura gani. Leo na picha mbili. Utabonyeza file, open. Tafuta sehemu ambapo picha zako zipo. Picha zangu zipo hapa, nitabonyeza picha yangu ya kwanza ni hii hapa, alafu nitabonyeza open tena, picha yangu ya pili ni hii hapa. So nataka niziunganishe hizi sura mbili zikae sehemu moja, alafu tuone itatokea sura gani. Okay? Njoo kwenye sura ya kwanza hii, nataka hii sura ya kwanza hii ndio iende kwenye sura ya pili. Kwa hiyo nitaizoom. Baada ya kuizoom nitakuja kwenye polygon lasso tool hii hapa. Utaibonyeza alafu utaanza kukata taratibu sehemu ya ngozi ya hii picha ya kwanza ambayo tutaenda kuihamisha hii sura. Baada ya hapo ishushe chini taratibu. Alafu nenda kwenye moving tool, sehemu inaitwa moving tool, alafu utaibonyeza, alafu utaihamisha hii sura hapa, utaiweka juu hapa. Then hii utaikata. Baada ya kuikata, anza kuiresize hii picha yako iendane na uso hapa. Baada ya hapo njoo bonyeza tick hapa, alafu njoo kwenye capacity hapa upande wa kulia, ishushe capacity ili tuweze kuona kidogo picha ya ndani, ili tuweze kuiresize haya macho. Kwa hiyo hapa hakikisha macho yanaendana, macho ya juu yanaendana na macho ya chini, yani macho ambayo macho hizi picha yaendane, ndipo picha itakaa vizuri. Yes. Baada ya hapo kama unavyoona imeshakaa sawa. Kama unaona haijakaa sawa, utaendelea kuiresize mpaka uone imekaa sawa. Then unakuja unabonyeza tick hapa. Baada ya kubonyeza tick, njoo kwenye sehemu layer chini imeandikwa background, double click au bonyeza mara mbili. Alafu utabonyeza okay. Utakuwa umeitoa kwenye background. Then njoo hapa juu kwenye ile ya juu, bonyeza kibonyezo chako cha kulia kwenye mouse, then select pixel, bonyeza select pixel. Alafu baada ya kuselect pixel, njoo hapa juu utakuta sehemu imeandikwa select. Alafu njoo kwenye modify. Baada ya modify utakutana na sehemu imeandikwa contract, utaibonyeza. Then utabonyeza namba 5 au namba 6 au namba 4 kutokana na picha yako, lakini hizo namba nilizozitaja ndo namba muhimu. Okay, utabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, njoo hapa sehemu ya capacity, unakumbuka tuliipunguza, ikuze mpaka mwisho. Then baada ya kuikuza mpaka mwisho, njoo kwenye layer ya chini. Baada ya kuja kwenye layer ya chini, bonyeza delete au backspace. Kwa hiyo nita delete, utaona sura imefutika hapo. Then baada ya hapo bonyeza shift huku click layer ya juu ya pili ya juu ambayo imeandikwa layer 1. Then utaona the whole layer has been selected. So baada ya kuselect layer zote, njoo kwenye edit. Alafu utaona kuna sehemu imeandikwa auto blend layers. Utabonyeza auto blend layers, then utabonyeza okay. Kama unavyoona sura tayari zimeshaunganishwa hizo. Alafu utakuja kwenye selection tool, utafanya kudeselect. Baada ya kudeselect, unaona kuna sehemu ambazo kama kuna sura inaonekana imepachikwa, so ili sionekane, njoo kwenye
spot healing brush, alafu utapitisha taratibu brush lako liendane na hizi ngozi mbili. Utapitisha taratibu kama kawaida, unaona inakubali, inakaa. Ongeza kidogo ukaiendane. Somehow kama unavyoona tayari tuna sura nyingine hapa. Then kama unavyoiona tayari, na hizo ndo njia za kuunganisha picha mbili ziwe picha moja, yani sura za watu wawili zikae kwenye sura moja. Na kama unavyoona mtu mwingine kabisa ametokea hapo. So kama uja subscribe, bonyeza button hapo chini usubscribe ili uwe wa kwanza kutizama videos ambazo nitakuwa nazi upload kila baada ya muda mfupi. Asanteni sana.